مرحبا بنجي انجليزي توكو فوهي فيسبوك افلام اتبعنو هما اندهلي معاني كويس السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول رب العالمين وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. واتكوفوا وهم جوشواني رنسيد وبابا وزازي مشبابي دوما بيا نكا اسكوا ليونو اسك مخصوص اسكم تكوفوا كا اسكونو ريكاري وهانسي يو كان يرجير لهيكي امانا نياسي عبدالله عبدو حسان يكاو يوجو لهنا لزينا لعبدالله عبدالله أقوى يكاو نيهم يشيا أما قبليا دووني سوكايا عبد الله اغا اكاتلو شيباني ما يهوذا ركوم جو حباري بعدها فغولو ريلي مجو حباري
abange usiku wa leo he mahaba ya hahe na mji wa Shwani ni mahaba ikao ya hea baina mji wa Sujini na mji wa Shwani ni relation ikao ya hea baina mji wa Mili ritamano usiku wa leo unu ya jebanu ili ya jau na wananya wa mji wa Shwani hasa tande mashababi sibahi ikao ngwa shangiri yao haku na huanilia ya haki ya SA mwanamkomor abange omju watu katika ujandongozi nji sino tukaje mumone ukafungulwa nana nge umtanga ikabda la hafungwa shengwa na kijazia ikafungulwa ngari kontinewe ya wikandura kaza abange karatunji haku harumamvwa siyasa sha tukazari mshire zinibabi wanika uhuru shangiria sikuwalewa inu nusku muhimu ho jabanu aukeka na tafsir kaya okati jabanu leo sawano mahala nendao si jabanu sha ntina rongo za siyasa shanga boka limeba kweli tijojo mjinali swali hinkeka namba fundo la siyasa manaba hawa nruwane uwailaru mwule mengu wa kisilamu anruwa vumbua uwaili harumwe komori wada na mila wanruwa vumbua Awe mzima de Adam mzima de siyasa ne mendelo mshinzi. Eka mnyezi mungu hafumbulwa na mtume. Awe ye maisilamu wakubali ye masuhaba wansipio kango wabuhari yabu. Eka mba ye tambu hafumbulwa ya buwa nruada na mila pia wafumbulwa buhari yabu. Eka almarhumu aliswali himtashi wafumbulwa ya buwa nruwa siyasa pia ne mendelo yabu. Wanruwane wako hene usiku wanruto wavumbua au mruwa nambiye usiku mruwa to vumbwa mtumena mnyezi mungu mruwa nambiye mgazija mkomori tufumbwa mbaitamu mruwa nambiye mkomori masiwa mana utufumbwa aliswali mnyezi mbude ya fama abweka kijambaba njaba njaba denge fundo kwa minu kaya aliswali nilijojiliwa na sende marata wahabe mbwa mnyezi mungu haswa ntipia rirengabo ya kaza Watuka welewa waelewa, wakahumrema welewa, wakomanza wasiwa. Aliswali haja na nrongo nraru, wakoyo muhimu ni mwana mkomori ya zijue. Vaha renda, vaha renga, vaha ransi. Rangu hafu ye ulio renga. Share nda na mida, ransi, kati, alunga na aliswali hiwa lawa. Sirka hujaba na urmaze jadiza mongozi, jera mboka ya ngari jowre jeza, renda na ransi. Nirugira mbere nga ukaya, ransi uziye. Ebenge kwezi watukufu. Kabula ya huambeza nibe habanu, tukwanza neshelezo shababi wa shuwani. Namjo hunsamihi bange joheza mna usi umbavi, kanga bofamali swali hivani. Shetare hoke jwangwa mbidi. Ilimru ya ele ukaya unumjima hususu. Shelenyi mashababi, ekaka msujuo shomloni shono mjimlio. Haukahundo hala wa jauharina aliswali himzazemzima. Baharu mwetare, mwongozi wa ya hafaa, jauhara kwanza jarumale joso, jauharazi ilo. Na wende imana nye mzazemzima. Eya mziyalo, mnejana mtiti mbesu wakati waka siziemu, ausemdo. Yehu amba alimuhaji. Hauka uo, haka ulelua ni mzadzali swali. Na wende asubu tajamba boja uharudi. Ai, moto mchichirifuo, irudi. Rizilo utijata hojoso nutike karibu na aliswali. Uo mzadze mzima. Yabo iyo tafsiri ya ukaya, unumji walisa demokrasi rangote mbayoni. Aliswali hafwe mijipia waka ure mangomo wenji. Chibuzi. Shuwani, aruma mafufu jane mengo mirandaru idungule chimbere mengoma. Chibuzi. Rabu auti nrabu. Kweli. Wazunguswa mjini unu zabari, nowo raisi. Zabari, olati raisi mshuwani. Wala raisi mkomori. Yago waka udungezo wakomori waka handa. Zabari, wanuku waja kwelewa. Na mkerathi na mtari mbabitinti ya mongozi. Ok, kati jabanu mwongozi kajafungulwa, yo hatuari nziro, ya wata utsodwa za isimu ya mtume na mnyezi mungu harumu silamu. Yekaudi waza, adiswali harumu emendeleyo,
Mwata bastafiru ba ukanja mfanisa na mtume. Tambia karumu sila mvumbu wa mtume na mnyezi Mungu. Hawa liwaza kuja wavumbu wa wata mkomore kaliwaza mbeta. Mwena abiswari hii. Yabuntu jongo nzo wavumbu endoro. Chanja mfanisa na mtume na mnyezi Mungu. Eshelua nroa hezerezo. Na munga mprefite we waba subuhanallahu. Ni uhambi wakali swali hamba ukai daula komori. Yona dini mahususu. Kachana dini mahususu. Dabula komori kena dini mahususu shali swali himtashiwa haha nadini mahususu. Kuna mdo tarajamu nroba hizo ndizo anruwa kukafiri shali swali hii ya lawa banda wanruwa na wezo ya kodohamu. Aliswali hii haka umambaza mela masadaka. Aliswali hii haka uminye ziada na mila. Aliswali hii haka urahimbu. Hena mru risomawe stwarali swali hii nezio zali swali hii. Mweka kwa yeka mba diktatweri. Sijau. Yali swali diktatweri meme lita nanga. Yali swali diktatweri je. Hamba wemfanya ada na mila. Kajajua kifanya ada. Aliswali haka ntujina haruma shama shamba omranda. Wodo na mjimlio kauminde mfoma hirimu. Ulo yao. Aliswali haka huero mkate. Haka huero maele. Haka huero mapesa ada na mila. Haka uwesha haka hula. Aliswali hulu zombo haka za shama yavu. Orengezi na wajaka ushitanganya yafanye yele za tomu. Shike zini. Waliswali hinde zombo za aliswali. Yavu aliswali hii haka diktatorija ukaja kwa zaadaje. Habanru wa shashize ze harama neze israfi. Yavu eni atuelewa e diktatori ndaye. Aliswali hamba ukaya kutina ruso mnazaha honwezi javu juma zidi. Unraziraku. Zabarin rishwe sirafu. Haukashe javu shira shifanyi wawo mrijo. Nga shifanyi lawe ria. Nga shifanyi lawe hamba. Hamba ze swarafa she javu ate jenaza ta swarafa kumena mbili. Awo diktatori. Uyo hamba maadilifu. Sho watu kahwelewa. Wakanezi mbane neneze mbanku wanzwanwe. Sazila zijavu. Wamba aliswali wole diktatori. Ulo adilifu. Shide javu izimashazi kanama alikumena mbili. Aliswali mtashiwa ni wanazija na mtohelewa. Mzaza haka ya. Haka na shimejiwa hemukazi. Aliswali hii habala nyama na sukari. Ranru wejaliwa. Hajani kamzaza aliswali. Zabari walani ya kashafu de kuzinye. Harengama lilahera mzaza aliswali hii. Shua ni rani. Mzaza aliswali hii harengama lila yangu fikirukaya. Vala imanahende ya msilihizi. Aliswali harengele garaja bo mahariba jangu la ulo mzazi. Ajahele laye nyama. So haba muna kumza nenrume weru maija. Banrume karijaliwa. Harija imro juenda rasamble hatundu hondro keshe vde kuzinye kawo. Uwede shimeji wa hee. Mukazi ya lola. Sujini yavu. Aliswali hii hampara mro juu. Amba wejo mzazi angu anami. Amiti ezi lozu nrilanda. Mbabala, mtuangaliye mbabe ya basi, ya huu hangamiza le toifa. Na rasi yuwa hema militeri, ni rasi yuwa huwa rumishi wa sirkali. Hamfungu mezi sita, hampuli ya umshahara. Ngabo jeshi wa ahe wa mtu jini, harengentama tato poshoni. Adiswali hambange bidio ya bituwa mahakama, mrabo bumbabaza adikwezi. Hamrenge wa umshahara, hampinisione, haremumazifungo. Emruware mali swali hata jeafi. Zabari, tamatindzi hima nipulum sharani funge. Hajaka madilifu. Ya uwa diktatweri. Uwati diktatweri. Abori kwanza ruwene soka. Kejajwa kirinje shuani. Undo mji watu sonsi pia. Inde kumori yatu sonsi pia. Rike na mijiri jojo njia. Na mijiri sojojo njia. Tija. Na mijipia inu ya kumori. He ni mwana mkomori, uwa mzuwani, uwa mumwali, uwa maore, uwa mgazija. Nusu kwa norizwa wanjie, na nusu kwa norizwa wake kwa njia. Emiji ya tuinu pia yosawa. Tadhani behe risale wa tukufu. Anda nindo ujibi wabati jajumani nja alahi kwa nanruazade. Kamu mshukuli yoni. Kamuzade, karenge mrujumani. Hale wa tukufu. Eka mrungu jomjini, zemaliza mji zo urengwa.
wanruati nzimbe na mbuzi walarungu alindo projeje tulomjini hula lewo walo lewo wato omali wabe homji wa farao honji ya tijaba nunjabe hamalishuani tijaba nunjanika washuani wa toma ya mtonizo shami mwene mkomo na lahikiwa no wanama no waze wangu shuani rijeri swale vazima wadwa mwendo wakana almaruhu aliswali mtashiwa duwa uo wadwa ranzori rithi rudi nrongwe kalima mashababi ngali joktabi shambaba ni mrasiasa uloba msudu amba siasa ni mbabanu na njia sheka nja javani kwa mjina aliswali na amba fundo la siasa ya weyo haramu rihini bando banu wamba siasa ndo banu wapuhe siasa dabanu bahima shababi ranza reshelezi zane rimwabenu kaya namlamuhe bo wakati uja namlamuhe bae nsinge za mao namlamuhe babanu vakansi juzi vakansi jana ngabo ntileo mauduke na uka Neto mahenzi nudanyi mashababi. Njuho mjina jawari na aliswalihi. Njuho mjia heze jadibu mashababi. Vahami jibo kweka kwa jamba miza yenti ozama. Vahami jibo kweke heza leji yenti obadili. Minu huu shuwani vanu. E mashababi wa shuwane. Timi vanu njeni mrapeleni. Nimuhashirisheni ni mwabenu kaya. Yentinga imlidao ninyi mashababi. Kabati daho la hensimu, kabati daho la shuwani, litona deni. Ya ukwa suamore ne, mwashababi. Otewo jibota wanye vamana. Mwodo mrapele naka umrapele noka o wakati uja wa urumi ya zenili muzahanyu. Kamti wa urendo wa shafo, kamti wa urenda magruweti. Wa wajuhisi mrengeze vamana mzende sebo mashababi. Miwabavu atina ukashari wa shamra siyasa. Tulo naezi. Ti ulo kinyume o wanruda wala wao sha ngari waniliawo udima na usawa na haki na sharia shirumidwa we kujuka Mungu aneka kabati sharia chakari na uhimilia uyi harumentsini ngamtimizi watukufu genje mabele sharbi habaka gabo chama kungumanyo lohamba kumrede wanraka usinye pia bahitsuzisa eze projet zilo yabo zinzifanywani ba Si hundu haruma ze proje zilo yabo, baharuma mafungu jana ye mengo minana heze proje izo, leza mongo za liswali. E ya prizawa liswali hiwai. Bahiri kwa jomu isizoni, rijari hundu nefundi muwa hensi, lele chama kula hensi, lijusashe hitwa, na andele chama la mongo za liswali hila telelua ni mzewa hatu mbabazati. Hati ya muono le katiba hilo. Yabo, Siti ya mhonu haruma wa starabu na wanu wakada mahaba henti na fikra za mbra kwa nzenti. Ebenge watukufu ntuanza na bezinji. Umabanu kama rahaba menji ni prefiteni mwambe nukaya. Na mumboshelo ni marahaba wa shuwani. Kashuwani hunu ya sekretari wa he. Eshababi mkombozi woma hunu abiamni. Haka wa makazi ya siyasa ngebonze. Fundi Musa no wananya pia eshameshwaru mama fufu jana ye mengo mitanu wa shiwani ngeri kahuja mze wa hatu sheri ya jea rengarie nane mwana msho hatu zaki ya no wananya wando walo monteri harume daula haki ne shababi mkombozi El Basir uwa kama tutumjua uka wande shofanshef wakani milavana mwana tumkukuru mwana kwezi watu kufu Soko jani mboshe lenize marahaba ya ukaya uwa anurakaya rika ujua ze fatiha nezeduwa za hanyuni wa shuani. Ranguwa nazijana, ranguwa baba, rangu mashababi. Ramu mboshe loni marahaba meji. Nzirenda mnyezi mgu na mtume shati dami. Namina mbo mnyezi mgu nzilive huu duniani kabula ya ahira. Namirangu leo mimtuana mshuani. Mima vani. Gamitini mweze amri zabanu hene uruma mwanzo mruma mitayarinu gabili nuruwa. Au kaya msanga kujuku. Kwa zifungo ni nakaya nga mzishukurio. Yabili tihabili wani mbaetamu. Le 12 fevriye.
narombo mnyezi mungu redera fanyeshe tendwa shahada na mila haurithi ya mongoza liswali na wohe ni mgazi jahele na mongo mnyezi mungu le duzu hilo watu bada solati lansu yeshuhuli yangu gejoka bada solati lansu le 12 februari gejoka usiku wa mfumbili wola answir yondo usiku wa shuhuli yangu njohelelewa yivungulwa yabo heni ujoka hushendwe la yongjo ishia ya mfumbili hiyo yabo timlahani watukufu kaka wajajan kadi yon kadi nruvubo na jabanu gamina huba nanyi ni mji wa shuhuli ni mlahe ni yeshuhuli hiyo mrata mbeka jambilwa bami ininga mwono masulaha njeranu ni behe mesaji mke wakala wahele bavulaha mbu bati na ushindoja le bavulo pia shile zungulie shanyi ndo wakala na minga mjoba na kuzambili katira nrata mbabi wa ulimeba leo wa mjohu samihi katira ngo wano use liziwa mnyezi mungu na utaha fatihavo ribabia mrino wananya watawa makazi na una almarhuma liswali riwombe dua yabo ya heenti kamil mnyezi mungu wa hifadhi enti ya hatu henu ulo mwema enti ya hatu mnyezi mungu na mnikeze dhwamana ya huishe enti ya ulo mwema enti inu mnyezi mungu na mtowe ya mbehe msumbiji eka mnyezi mungu wa venze rike vazima yeti assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa rahmatullahi kabla ya si mtekeleza ifatha adupara mze watu papajwe liyaja lishmini marhaba ya tenu Mimi Abdalagwa kesho wakati wali salihi hata hosi kwa kawula mina kara radio misaji kala masino meniseri wanjia hula wani wono wanisa tapalale koli amekuja daliko lisika moko chama hindi hazi ya hamu kwa jaami kwa defrajizi na juwezi la pia Sedemala sendi ti sanga nyanga buza kau de frekansi pipit de komad de tun fadik yan ada mot Jumahan wa kau amin Kamba bala min bula re bana fungwa ba Basi Abdalla garbe solo marhaba na ushukuria na doko har mashukuri Chacha jan wel se tara kami mi mangoni ngwangu roye shali swali hata umla wa وبهل نكايا مين جاكم شامو شوي بقوقا ميسين قاميسين بهي بابا هل بقى ما هل بقى تيما تغير وما تغير يتولا بهي تيجا تيجو نمنين تيشا بالي يبيل هو حال ما يشيكا نمنين قمون وانو الو سيني هولا بيا ريما مزنقو يا ريما حالا فوقا مغاليا وام بسوا ونوم بول سيني وبهي نمنين دوك ميزي بلا تكون يفادي واي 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 ngeisa la kaudi han juhar mesal de radio wal hunde bala bande ge balan to ngi wan tabi ta ta ngi marhaba meji gadu ka bajima na har ma chuliyo rijibiwa hamara huona rikau ho chele la ni manan ho abiyam bana dio ar bekeya wa de gara de fatiha atiha ufat بسم الله الرحمن الرحيم الفاتحة آمين لازمنا جان لي كيما كلمة يا عبد الله نيشيا يا جان لي كم جو كاين مدولا لو شواني لو تجيني او فمبوني Aumni miji plan katula lahao shaunu miji ahe oleme ngukamili haswane masiwa yomane nyezi mbyajali ewandu washwani ikau job dalaya ya hamba singabo wabonge wakore mamatari wadungo wandu wa entwali swali ya ulawa na wobo ya liyakahai wakanda epia mbyajali ewatowe harumwe makamu ya unafiki mbyajali ewatowe harumwe makamu ya tobiambi ya renga denga demokratik ma namdu yake tajiri ya roho yahe wandu wada finye nchi inu yode duwari wambao baisingi yotabani yotabani kairi huva hana uwawa kairi huva hana uwawa kairi huva hana uwawa na huva umati kamili nwaladhi muri vena mzimandasi cheke na mnungu jifikiriwe mna ikotu wae mna hirinu wae
sinedam nayo nasigaram bok gardur ngaje do manazahat zahu so naskar gadaza shangar dublam narwombe mbugo shababi mjue izo abdallah banganyer moshomaji haungwadi ngoni haujinga hautarajia hazisona mana kamchukir mwalam muhamakaji asiram zayani ukayari wana ngar wana ngar duwana tarito gumkodo hausahabaji maisha ya msinadi maisha kweli ya mfaine kamwa penze ya mfaiensi hevu shababi wa shwane hevu shababi wa komore na mrensi ze tobiambi za usudu saham na umezi na mnabahasha na mnapost hevu shababi wa shwane na mnike miji hatuwe valuere mnyezi ngu ombaniyo hevu shababi hevu manotable notable kamtubye tafsiri yabu bombe ulawana ina mrunda sina juuzi sesira mwana tablo endo be mwenza shonga jombe mwana ahe ya keja fulani sijau na mreje ilike mwana tablo wakweli ino tablo mrugi stahi ustahilwa uchongezo ya kemdua murwa shano tablo mbali ya mchele wati ino tablo no tablo mkati hema gungunu wati ino tablo no tablo bombe ulawana wango wa shashi hewe hewa zaze na mjua mwishele uwana tizamba levetunafo utub gadu zamba sena gadu zamba habaha na banu warti ya mazimazi ndo shababi wako shababi uzulu kwa tuzo kangwa una muhimu haku haku ushababi uzulu ngebano ushababi kangwa nuzima wallah billahi tallahi wabdala heda jora na mezimi ingi uwa doa doshira umre shawira shoba ushababi ngo muhichi emna poste umrende uluka uligwa hindi haba la mima njano fulani ndo إمانا أمتا يتوه ترجيه لشم ترجيه والسلام عليكم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه شباب تجوم با مدونجا يوانو مالتندي مدونجا يزو مالينا بوركينا فاسو وفانيا مدونجا يزو مالينا بوركينا فاسو وفانيا مدونجا يزو مالينا بوركينا فاسو وفانيا